Wacha niongee kuhusu ndugu yetu Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka tunampenda. Tunampenda sana. Na amedharauliwa. Kalonzo Musyoka alipokuwa tunaambiwa tunamfix, alikuwa ameambiwa yeye ndiye atakuwa deputy. Na tuliambiwa hivyo sisi. Kalonzo ndiye atakuwa deputy. Lakini hao walikuwa wameshachora. Alikuwa anamtumia. Alafu wakamwambia afanye interview. Hiyo madharau haikuwa ya Kalonzo, ilikuwa madharau yako na yangu tukiwa hapa ni community. Nayo kwa sababu Kalonzo pia apende kujisaidia, wakati mwingine anajimaliza. Kwa sababu anakuwa msimamo wake iko hivi, alafu iko hivi. Tunakumbuka mara ya kwanza alisema yeye hawezi rudi kwa Raila. Walimtapeli, si ndio? Alafu akasema, akachange, akasema Raila, tosha. Akasema, no Kalonzo, no Raila. Sindio? Baadaye akasema, ataenda kwa interview. Akaenda kwa interview, wakamuuliza. Aka change mind, unaitwa nani, unabibi wangapi, umesomea wapi. Baadaye akasema, yeye alipochujwa, akasema, hayuko Azimio. Baadaye akasema, yuko running mate. Anaenda mpaka mwisho. Sasa leo naskia tena ameruka anataka kurudi ile Azimio. Kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa. Kalonzo tunakupenda lakini umechanganyikiwa. Na akamba itubudhi itwe. Na tii tumewata mubila. Tii tumewata mubila. Ye naisi ya kana Kalonzo. Adhi Azimio edhiye wekandethi nambaya mukamba. Aleme kwa sauna hao. Nyinyi mtaenda huko Azimio na Kalonzo. Si ndio? And I bet Kalonzo mahali yuko nitampigia simu. Na I bet mahali yuko sasa yuko na ugonjwa wa tumbo kama mimi vile nilikuwa. Iko shida. Asante sana. Nataka kusema hivi. Jambo la muhimu. Nataka mjue ya kwamba pale Raila Amolo Odinga is not in charge. Anatumiwa. He's not in charge. And the reason anataka